Awali ya yote mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, na kupongeza na nakushukuru wewe ambaye ni mfuasi wangu wa kipindi kibora kabisa, kipindi cha mapishi. Naamini tunaendelea kujifunza kwa kuona wataalamu mbalimbali ambao sisi tunachota ujuzi kwenye vichwa vyao. Elewa kwamba amekwenda shule kwa muda mrefu, yawezekana wamesomea miaka kwa miaka, lakini kipindi cha mapishi ITV kinawaleta, wanatuunganisha pamoja tuweze kujifunza. Lengo na madhumuni ni wewe pia kubadilisha mlo ama kujua aina tofauti ya mapishi. Kama ni mfanya biashara, kwenye biashara yako unaweza kuboresha. Lakini pia kama ni wa nyumbani, wakina baba wanaopika nyumbani, wakina mama vijana, kuleta mabadiliko ndani ya familia. Kuna haja ya kulamika. Kwa nini mwenzangu apende kula chakula pa nyumbani? Basi yawezekana wewe ndio utaki kubadilika. Sisi tumekubadilisha na gesi ya Oryx ambayo tunasema iwapo utaitumia, basi mapishi yako yanakwenda chap chap kabisa. Naelewa kwamba popote pale ulipo, gesi ya Oryx inapatikana. Alikadhalika ina ujazo wa kutosha. Naitwa Sande Temba. Unaweza kuniita mzee wa majumati. Asanteni sana wale marafiki zangu wa Singida, Singidani huko ambao umesafiri na sisi kwa njia ya Facebook, mkatuambia account yetu ya TV, mkatuambia vitu vingi sana. Lakini pia asante wale wadau wangu wa Mtwara ambao tunawasiliana mara kwa mara na kusema yes, Mtwara Kuchele, mzee wa majumati, mnataka mnikaribishe tena. Mkimuona usimgeni sana kwenu, na huwa narudia na kuambia pia ni kutokana na maoni yenu nyie ambao mnatutumia. Lakini pia ITV unaweza ukiona kikipindi kwenye YouTube, ukituma maoni sisi huwa tunafanyia kazi. Leo kwamba uongozi wetu uko sambamba kukujali wewe. ITV ni super brand, habari ya dunia, ina tunzo ya kituo bora cha matangazo Afrika ya Mashariki. Kama alivyo mtaalamu wangu hapa Shaida Remtula, mwenye tunzo ama masters ya masuala ya mapishi, na mimi basi nachota bure naweka mezani. Mnaona Shaida, kipindi kilichopita tutengeneza nini ile? Mboga ile ya bilinganya. Ukasema ni rahisi kabisa, watu wametuma maoni, wameshukuru sana, wamejifunza vitu vingi. Lakini sasa wiki hii unatuambia nini? Kuna kitu gani kipya? Watazamaji wameomba, wengi nimepata message ya chapati na ya manda ya sambusa. Okay. Sasa nimeona tuanze na chapati, alafu next time nitawatengenezea manda ya sambusa. Ukisema chapati mtu anaweza kufikiri rahisi tu, mwingine akazima TV ama akatoka. Hebu waambie watazamaji wetu, duniani kuna aina ngapi ya chapati? Angalia, inawezekana unapika wewe ndio ukafikiri kwamba rahisi ukaondoka tu. Hebu sikiliza tena uone utofauti. Chapati kuna aina zaidi ya 100. Zaidi ya 100. Mimi mwenyewe najua kama kiasi yangu ina nayo 60, sawa, 60 na mimi najua. Kwa watazamaji wengi hawajui. Wanajua kusukuma na ya maji. Uongo? Uongo. Unanunuaje chapati ya kusukuma au ya maji wewe? Sasa unataka kubisha nini? Wewe unatengeneza chapati gani? Mimi natengeneza chapati ile itapata puff kama malayers itaonekana. Ndani yani ina partition tunasema 4. Kwa unaweza kuichambua kwanza, pili, ya tatu, ya nne. Sio kuona chapati kama hiyo. Inaitwaje sasa? Sisi tunasema warak parata. Warak parata. Okay. Leo kwamba vitu vyote vinawezeshwa na Oryx gesi. Lakini pia kuna watu wengine wana tunatoa fursa kwako mtazamaji, kama unataka nawe kuingia ubia na Oryx Gas unaruhusiwa. Kuna makampuni mengi ya unga, mafuta. Wewe angalia tu kwamba wewe unaweza kukaa namna gani na Oryx Gas mkashirikiana kwenye masomo mazima kipindi hiki cha mapishi. Unaruhusiwa kabisa. Usifikiri kwamba Oryx Gas peke yao wao ndo wanatufanya tunaendelea kutamba mwaka 2017. Naenda kukaribisha. Nimechukua unga wa ngano robo. Nachukua chumvi, baking powder kijiko ndogo moja, na mafuta ya kupikia. Hauna shida ya vifaa nyingi. Mtu atakikuwa kwenye hali ndogo, leo hamwezi kunimwambia mimi siwezi kutengeneza chapati. Napasha moto maji kwa ajili nitakanda unga na maji ya vuguvugu. Hapa nimechukua robo kilo ya unga ya ngano. Naweka chumvi kiasi tu kidogo hivyo. Nachukua baking powder. Hii ni robo kilo ya unga ya ngano. Kama ni robo kilo ya unga ya ngano, jo inaenda kijiko ndogo moja ya baking powder. Mufati, na repeat tena, tafadhali mufatilie kipimo.
robo kilo ya unga ya ngano, kijiko ndogo moja ya chai ya baking powder. Kama mnataka kupima kwenye mizani, hii inakuwa 5 grams na hii inakuwa robo inakuwa gramu 250. Hii gramu 5. Hapa na mafuta ya kawaida ya kupikia, nitaweka vijiko 4. 1 2 3 4. Sawa? Nachanganya sasa hiyo. Hapa maji yangu iko tayari, maji ya vuguvugu na kanda naye unga. Sio maji mnafanya moto sana paka vidole viungue, amna. Unapoona nilisha changanya kila kitu vizuri, lakini bado sija mix vizuri. Leo nitaichukua hapa juu ya meza, leo itanirahisisha kukanda vizuri. Naweka hii pembeni. Vile hapa mnapoona tumeshapata dough yetu very laini. Unapoona sasa hapa nitafanya madonge. Kwenye kipimo hiyo nitapata chapati kubwa kiasi ya 3. Siwezi kupata nyingi. Lakini ukikua mtu akikula moja anaweza kushiba. Hapa unaona nimechukua mdonge moja. Hapa sawa. Nimeweka kidogo unga, nitaanza kusukuma. Unasukuma ya size ya katikati. Hii hapa naweka mafuta kidogo, unapaka sasa hapa. Sawa. Ishapaka mafuta vizuri. Unachukua kidogo unga, kidogo tu, unaspinda kama hivi. Sawa. Kisha fanya hii, hii unaileta huku, hii unaipeleka huku, hii unaipeleka huku, na hii unaipeleka huku. Unaona, tumepata ya pembe nne. Naweka unga tena. Naona size hiyo ni standard size. Tumeshapata ya chapati yetu. Hapa nitawasha jiko, naweka pembeni, nasubiri kama jiko yangu ipashe, fry pan yangu ichukue moto. Naendelea na hiyo, naonesha ya pili. Naweka tena mafuta. Ukishaweka mafuta unachukua unga. Sawa, napona tena nafanya. Naendelea hivyo hivyo.
Hii nimeamua mimi mwenyewe kufanya pembe ine, lakini kama mwenyewe mkipenda mnapenda round, mnaweza kufanya hata kutengeneza round. Kama mnapata tabu, kwa nini mwanzoni wakati mkianza kusukuma pembe ine inasumbua? Vitu zote zinaenda na practice. Mkifanya mazoezi, mkiendelea kupika kupika, kila kitu inatokea tu baada ya muda. Hii mimi nimetumia non-stick fry pan, lakini kama nyumbani mnayo ile chuma ya chapati ya kawaida, msiogope, mnaweza kutumia. Vile mnapona inaanza kuwa bubbles, jo nitageuza. Kisha geuza, hapa nitaweka mafuta kidogo. Sijui kwenye TV mtakuwa naona, lakini hapa mimi naona zinaanza kuumuka umuka hapa pembeni kama mkiona. Vile tunapata hii fry pan, ndio maana natumia, tunapata mstari nzuri. Siku zingine kama sio, kama fry pan tuna vyombo ya yote mnaweza kutumia, lakini siku zingine tunatumia something special kwa ajili ya nivuto na kufurahisha nyumbani. Nitaweka tena upande hii ya pili pia kidogo mafuta ndio tupate rangi nzuri. Hii chapati kwa ajili ni nene, inachukua muda wa kuiva, sio inakuwa kama chapati zingine, haiwezi kuiva kwa haraka haraka na kwa moto kubwa. Lazima mtakuwa na check. Uliona nimeweka hapa, kuna kubwa na hii nimechukua hii ya katikati kwenye moto ya katikati. Labda mlipoona hii hapa, unaona vile imeumuka. Mnaona vizuri hii imemumuka, ndio tutapata layer vizuri. Nageuza tena mara moja, hii hapa chapati yetu iko tayari. Naendelea kidogo, inshallah taratibu taratibu nitawaletea aina zote ya chapati moja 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 moja. Nitawafundisha aina nyingi sana. Kama mkitaka kujifunza mambo nyingi, mnaweza nawakaribisha darasani yangu. Nafundisha hata mambo ya keki, kupamba keki. Hizo chapati zinachukua muda kidogo, dakika zaidi kushinda zile chapati ya kawaida, lakini mtaonja tu. Nawaomba mtengeneze nyumbani, alafu mtanijulisha vile mnaporidhika. Kazi yote, mapishi zote zenye zinachukua muda kidogo, lakini mtaona zile mapishi inatoa ladha nzuri sana. Hii chapati itawasaidia hata kwenye biashara. Kwa na mama wenyewe
mkitaka kutengeneza kwa ajili ya family kama mna wageni jioni. Sema tu na repeat tena muweke moto ndogo. Hii kama mkiweka moto kubwa, na mtanilamo kama teacher ametufundisha kitu kibaya. Mnapona hata hii sasa inaanza kuumuka. Ikiumuka jua mnajua kama hii imesha inaanza kuiva. Ikianza kuiva ndani jua itaumuka. Hata mtu akiuma ukimpatia chakula kama hii atapata hamu ya kukula. Yamkini mtazamaji wa ITV hujapoteza muda kukaa mbele ya runinga yako, kituo chako bora kabisa, ukiwa na mtaalamu wetu. Mimi nilikaa pembeni kama wewe, kwa nimefuatilia kwa kina kabisa. Lakini mwisho wa siku tunataka tupate ushahidi wa kile alichosema kwamba hii chapati ndani itakuwa na ngazi ngazi. Sijui ngapi, 2, 3, lakini kuona utofauti wa chapati nyingine, ametuambia kuna aina 100. Yeye anajua 60 tu. Sisi wakati huo tunajua chapati ya maji na ya kusukuma tu. Hebu tuende kwenye ushahidi sasa. Hebu tuiangalie katikati ili tuone humu ndani kama kuna zile ngazi ngazi. Kikata, unaona malayers. Ah, kuna layers humu ndani. Kuna nafasi ya okay, kwanza, ile ya 2, 3. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Na hii inakuwa imeiva vizuri kabisa ndani. Imeiva mpaka ndani. Unaweza kuonja. Tazamaji, imeiva, kwa kweli imeiva. Jamani, nimewaambia wapike kwenye moto ya katikati. Moto wa kawaida. Wasiweke moto kubwa, akiweka moto kubwa itabaki lazima mpiche. Okay. Tena swali naomba niulize. Kuna wakina mama wengi siku hizi wanaboteka sana. Wanaanika tu hali ya uchumi, sijui imekuwaje nchi, maisha sasa magumu, lakini ukimwangalia maisha sasa magumu, hajafanya chochote ambacho kinaweza kumsaidia ajitoe kwenye ugumu. Unawaambiaje? So nimeona hii ni rahisi na unaweza kuuza bei mbaya, yani bei nzuri watu wakapata hela. Unawaambiaje? Hasa wakina mama kwa sababu wengi nawaona. Wakina dada nawaomba, mimi natoa fursa muda yangu na vifaa yote, na watu hawa wa ITV wanakuja paka nyumbani yangu. Tunataka nyie wa mama mubadilike. Ndio maana tunajitahidi nguvu yetu kama wa mama wabadilike. Na waomba please muitahidi mutengenezee chakula. Wajibu mnasema kwanza mkipiga nyumbani watoto zetu watapata afya nzuri. Sasa. Na ile ukienda kununua hii kama nje utachukua shilingi 2,000, 3,000 utapotea. Sasa. Na pale family mzima kwa ile shilingi 2,000 family mzima watakula. Sawa sawa. Na waomba sana. Mimi na umunaona mwalimu kafika, mimi pia nilikuwa kama nyie. Na mimi hamu yangu ni waone kama mimi. Safi kabisa. Nadhani ana uchungu kwa kweli, kwa sababu anaona kwamba gharama anazotumia hapa zikana ni rahisi sana, wewe ushindwi kabisa, lakini ukiangalia nje kwenye biashara hizi zinauzwa kwa bei nyingine kubwa. Kwa nini wewe usifanye? Unalamika tu. Oh, fursa kuna ITV ndio nakupa fursa hivi kwa kupindia kipindi. Usilamike tu hali ya uchumi, si maisha magumu, umefanya nini? Usikae tu kama sisi ITV vile ambavyo tunakuletea kipindi bure kabisa upitie kwenye wanga. Shaida, mimi naomba niondoke na hii hapa. Tena ngoja nikunje vizuri kabisa. Vizuri kabisa. Hii na ila tabila chai. Hii unaweza kula na chai na mchuzi? Chai na mchuzi. Mimi nakula bila chai. Asante wadau wangu Orex Gas. Chukua hii wape wao. Maana naona wananiangalia kwa kweli. Hiyo ya kwenu. Karibuni. Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.